wafanyabiashara jijini Nairobi walifanya maandamano mchana wa leo katikati mwa mji wakipinga kile wanachodai ni biashara zao kuvamiwa na wafanyabiashara wa Kichina. Wafanyabiashara hao waliandamana hadi kwa ofisi ya rais na naibu wake wakitaka serikali kukomesha biashara ya Wachina humo nchini ambayo ipo katika barabara ya Thika. Wafanyabiashara hao pia wanamtaka waziri wa biashara Moses Kuria kushughulikia swala hilo. Brana Mwai na mengi zaidi. Wafanyabiashara wadogo nchini walifanya maandamano ili kupinga kuwepo kwa wafanyabiashara wa China nchini. Hatua kwa hatua waliandamana wakielekea kupeleka malalamishi yao katika ofisi za rais na naibu wake Rigathi Gachagua. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa serikali imekubalisha Wachina kufanya biashara nchini, jambo ambalo linaathiri biashara zao kama wa Kenya. Wakipeleka malalamishi yao katika ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua, umati huo ulitaka hadhira pamoja na maafisa wa serikali kuwasilisha kutoridhishwa kwao na jinsi raia wa China wameruhusiwa kufanya biashara nchini. Maandamano hayo yametokea wakati ambapo waziri wa biashara Moses Kuria alitangaza kuwa atanunua biashara hiyo ya Mchina na kumshawishi kufungua kiwanda cha kutengeneza bidhaa na sio duka la kuuza bidhaa, hoja ambayo ilipelekea kufungwa kwa duka la China Square. Brian Mwailuka, TV Nairobi.